Sasa hivi huwezi kuikwepa. Unapokwepa teknolojia ni kwamba dunia imekuacha. Hivi karibuni tumefunga mifumo ya kisasa kabisa ambayo tumeizungumzia hapa, ambayo tunasema ni VHF area covers kwenye maeneo 15, kwenye viwanja 15 ambavyo tuna vituo vyetu na substations kama 18 hivi, na dunia ndiko iliko sasa hivi. Ni kwamba ukiacha kufunga mifumo kama hiyo utashindwa kuwasiliana na wenzako. Ndege ina maana za kwako utakuwa unawasiliana ndani tu, lakini ndege tunazozipokea ni za kimataifa na zina mifumo ya namna hiyo. Kwa hiyo ili kuwe na compatibility, yani usawa kidunia, ni lazima uangalie wenzako wana nini kipindi hicho, na lazima uwe na mifumo hiyo ili ndege inapokuja nchini immediately inaingia kwenye mipaka yetu iwe na mawasiliano ya aina hiyo, na inapotoka kabla ya kumpasia mwenzako wa mipaka ya nchi nyingine ipate mawasiliano similar na yale ambayo ulikuwa unayapata, na kila kwenye point nchini kwetu na unaelewa anga letu ni kubwa ukilinganisha na hizi nchi za jirani. Kila inapoingia kwenye mipaka yetu uwe na uhakika wa mawasiliano, na haya mawasiliano ndio yanatuletea mapato sisi. Ukiangalia kwenye mapato ya mamlaka 60% yanatoka kwenye air navigation, kwa ndege zinazoingia kutua na zile zinazovuka anga letu kwenda kwenye nchi zingine. Kwa hiyo kuimarisha mawasiliano ina maana unavuta ndege nyingi ziamue kupitia kwenye anga letu kwa sababu zina uhakika kwamba zitapata mawasiliano imara na ya kutosha, na mawasiliano ndio usalama wa anga. Ndege zisipowasiliana angani, usipowasiliana na air traffic controller on the ground, uwezekano wa kupata ajali ni mkubwa. Na sisi kwenye hilo tumejizatiti vizuri, hatuna ajali inayotokana na kukosa mawasiliano. Kwa hiyo tuko vizuri. Changamoto ni zipi? Changamoto ni hiyo kwamba teknolojia zinabadilika mara kwa mara, na teknolojia ni gharama kubwa. Teknolojia inapobadilika ukasema mimi nimenunua hii mifumo mwaka juzi, kwa hiyo siwezi kubadilisha, unajidanganya. Ni lazima ubadilishe, hata kama ina muda mfupi na bado ulikuwa unaiona bado ni muhimu. Ni lazima uibadilishe ili uweze kupata nyingine ambayo nchi zingine tayari imeshapata. Pia hawa professionals unaowaona hapa ni changamoto kuwapata. Kuwafundisha mafunzo yao ni gharama kubwa, na ndio maana inatakiwa ukishawapa mafunzo watu wa namna hii uhakikishe unawa maintain waweze kuendelea kuwa kwako, kwa sababu hawa watu ni watu ambao, ndio maana umesikia ni professional association. Wewe huwezi kuingia, lazima upate mafunzo maalum ambayo anaweza kufanya uwe air traffic controller. Kwa hiyo unapowapata ni lazima uhakikishe kwamba unawa maintain wasiweze kuacha kazi, waendelee kuwepo, kwa sababu ni taaluma ambayo sio rahisi kuipata. Mafunzo yake ni lazima mengine yapatikana nje, wataalamu hawa ni wachache sana. Tumalizie la mwisho. Matumizi ya teknolojia kwa maana ya akili unde yanaonyesha kwamba yana replace human labor. Pengine hili mmejipangaje? Ni kweli huko tunakokwenda human labor ni kitu ambacho kitakuwa replaced, hasa AI ina replace sana human labor, lakini sisi tunaangalia kwanza, dhima ya serikali ni kuadopt vyote, ucreate ajira, lakini pia uembrace technology ambayo itasaidia nchi kusonga mbele. Kwa hiyo human labor hutaiondoa hata siku moja. Hata AI yenyewe inategemea mtu. Kutengeneza ni mifumo ambayo imetengenezwa na mtu. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunaizungumzia AI, haitaweza kureplace binadamu hata siku moja. Binadamu ana akili yake, ana akili ambayo lazima itategemewa for the foreseeable future. Kwa hiyo kitu ambacho tunakizungumzia ni kwamba moja ina complement nyingine, zinasaidiana. Lakini tujue kwamba Tanzania ina lengo la kuhakikisha kwamba ina create ajira kwa watu wake. Sio kwamba eti ukileta teknoloji upunguze ajira, hapana. Hawa watu ambao wanaongezeka ni lazima uhakikishe wanaajiriwa either kwenye formal sector au informal sector. Kwa hiyo sio kwamba eti teknolojia itakuja itaondoa human labor, hapana. Ni kwamba vina complement each other. Asante sana.